ila kwa kweli mambo ya dunia haya. Haya ndiyo mambo ya dunia. Ndiyo baba. Ndiyo baba. Nyuma maisha ndiyo anakuja. Nyuma maisha ndiyo anakuja. Maisha anonidai? Ndiyo. Ndiyo kwenye usia mlipa ilaki. Nimlipa wapi? Masi. Ndiyo anakuja. Kwa ninge ndani. Juhu. Anakuja. Kwa mene gani? Ndiyo yuko hapo nyuma kwa kina hali hapo. Ndiyo nende yuko kwenye kwenye nazo nani? Nyoyo yuko nyuma hapo kwa kina haja. Hasa nifanyaje mnyumba, nifanyaje mwanangu? Ndio mimi sielewi. Sasa sielewi. Basi unifiche nitafanyaje sasa? Kanete shuka. Ndio shuka. Ende shuka nifanye mimi naongo. Fanya haraka haraka basi anakuja. Fanya upesi basi maana nani daira nyingi. Ndio hivi hapa. Acha mimi huko utaniua. Huko ukinifunika huko utaniua, lete shuka. Ndio kumbe ndio. Hivi bibi unifunike na jabu na wazimu. Anakuja. Nenda shuka hapa nifanye nimelala hapa na huko. Fanya haraka. Ndio la hasa ndio vizuri. Umesema kweli anakuja. Ndio ukiala hivi ndio kanjo anasema ndio haumwi. Kumbe nilaleje? Ndio lala hivi. Hivi. Fanya haraka basi na wewe. Fanya upesi. Ndio jaribu kama ndio unauma. Ayala we. Ndio safi. Sasa jamaa ya magomo. Hapo sawa. Akija mwambie baba na mwali mbaya sawa. Ndio haya. Na umwa kweli. Nataka ila yangu, nataka ila yangu. Wewe kasifu kabisa. Kasifu kabisa. Wewe mzee. Tulia hapo hapo. Baba yako namjua tabia zake. Baba yako mzee mko nipe langu. Ndio muonee huruma. Ndio baba. Nasema hivi mzee Kingwendu amka unipe hela yangu. Mwezi wangapi huu hii hela yangu imeka kwako? Ndio mama Aisha. Pole mama. Sasa na jamani mimi naumwa. Unaumwa hiyo au umeanza saa ngapi? Yaani mimi na malaria sasa na wiki ya pili hata kuja kuniona utaki na dai hela tu mama unalombaya wewe. Mzee Kingwendu juzi nimekuona kule umenikimbia kule uwanjani kule. Umekimbia. Sasa siku hizi ni kwa sijambo. Ndio anaumwa lakini Nani binadamu analoa mwanangu roho analomba. Ndio unaloa gani? Naona sasa ushaanza kumnanilii kumsindikiza mwanangu kwenye utapeli sasa. Ndio ushaanza kumgeela mwanao tabia zako za kitapeli. Sikiliza wewe mzee. Yeye na mambo mengi. Mwambie babako nipe langu. Hasa hela gani kwa mimi naumwa? Wewe mbona wewe msumbufu wewe? Ingelea na chukua chochote. Wewe. Wewe zamani. Ngati unaona mimi na naumwa chuko chochote nini? Ndio muone huruma. Naomba ongea na babako. Mpige daktari simu. Ukija huko ndani nenda kuchukua sabufa kama kuna TV, ndio simu yake naichukua. Aidha nipe hela yangu. Ndio kuwa na huruma. Ndio jamani ndio hakuna chochote. Yeye mimi napata wapi kati mimi naumwa napata wapi hela? Ndio unamuona ndio. Aya hela yangu nanipa lini? Ah eti mwanangu hebu njoo kwanza. Na kile kibarua chako nalipo lini hela kule? Ndio mimi mwezi njoo ujao. Mwezi ujao. Haya mwezi ujao mwanangu atakasema mwezi ujao atachanga na mimi nachanga anilipie. Atachanga nyote. Mbona unaumwa kweli wewe? Unaumwa? Yaani naumwa vibaya. Wani atajasho na mtoka. Wani jasho. Mbona unaumwa kweli wewe? Wani nini unifunga vifungo mpaka juu? Mimi naumwa mshenzi. Mwezi ujao kumuona nyonyo mgonjo. Edi. Ya naumwa huyo. Kana kwani mpige daktari ajanipime. Ndio mpigie. Yaani yani nimevurugwa yani hela yangu sipata ndani ya siku mbili hizi. Nasema hivi mzee kiongozi tunaonana wabaya. Ndio kuwa na huruma. Ndio kuwa na subira basi. Ah, daktari. Ndio ipo. Daktari naumwa hali mbaya. Naumwa kweli. Ndio unamwona ndio anavyoongea. Tatizo kinipima ndio tutajua naumwa kifadulo. Naumwa nyaufuzi. Unaona bwana magonjo ya ajabu ya kitototo nyaufuti kifadulo. Njoo nione. Ni magonjo mabaya sana. Naumwa, naumwa. Tutakwenda kule utakuwa unaumwa. Basi samahani babangu. Ila nakuomba niahidi lini mimi nipitie hela yangu. Kweli nakudai muda mrefu ndio mwenyewe unajua. Yaani leo nilitoka huko nikasema lazima nikunje mguu nataka hela yangu. Basi afadhali. Nilipwa tu. Ningilipwa tu. Ndio tunachanga. Niona baba. Ndio tunakupa hela. Nashukuru sana. Basi nakuomba mzee wangu kwa heshima yako sababu unaumwa. Ndio basi muache ndio alale. Sasa baada ya kutoka mwezi mmoja tutakupa wiki mbili na kulipa hela yako. Tunasajiliana na mwanangu wiki mbili. Basi. Naumwa. Naumwa. Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini jamani? Mbona tunakimbia? Mata. Kuna mata. Mata. Mata.
moto, moto, moto. Asa mbona wote mnakimbia huko jamani? Moto wapi moto? Moto wapi? Mbona mna moto? Mama. Wewe mtakungwaza njoo. Mtakungwaza mimi niache moto. Moto wote mtakungwaza njoo. Moto mimi nasema siala moto usisikie. Sioni moto wote. Kumbe wewe mzee mjanja haya nipe langu. Kumbe huyu wewe nipe langu. Wewe si unachana na moto, unachana na moto. Wewe. Mbona sioni moto nimeenda hadi huko. Hamna moto wapi? Gogoro wale ukimbia moto mwangu hapa. Wewe huyu mkubwa. Ungekuwa unaomba ungekimbilia ndani wewe. Ungekuwa unaomba ungeweza kukimbia. Naumwa. Ndio mama Aisha. I'm not going to be able to do it.